Oti, angalau ntar langgu asira. Mkirote, ni mbaya. Ama mama wakufuja kuja leo. Awiti, hiyo alitemwa. Ona sasa ulienda kufunza kutoka sikukula matawi, ona sasa amekutema. Amedampiwa. Mkirote kumbe pia unaweza dampiwa. Na vinyo ulikuwa unafanya ni kama muumbo na plaster si. Awiti, mimi siko kwa mtu. My sister sio hivyo. Hebu niambie nini mbaya. Sawa hata nikikueleza utaelewa usikuwa kwa relationship. Lakini hata na huyu, unazaje kuwa ina relationship na baba wa nyumba? Mkirote, stick to your lane. Lakini wacha tu ni mchoche. Nimekuwa kwa relationships mob, lakini sina wazee. Kwa hivyo naweza elewa, niambie. Lia, ewe, lia bana. Lia, lia, lia. Lia. Matozi imeisha, siwezi jaza hii bucket. Oh, uwezi jaza, sindio? Unataka tujaza. Bana, wacha litajaza, litajaza. Harakisha. Litajaza. Angalia nani hapa, lia wewe. Kumeendaje na huko nje? Huko sitoki. Wewe umeletewa nini wewe? Na mgeni wako? Hakuna. Hakuna? Butoa. Nitoe nini? Toa kila kitu, nataka kuona kile umeficha. Toa bwana, ni nini wewe? Kwani utasunguana hapa mpaka saa ngapi wewe? Wewe unasikia wewe? Wewe unasikia wewe? Toa kila kitu, unasikia? Toa, unasikia? Nini? Unasema? Hakuna kitu. Hakuna kitu, si ndio? Toa kila kitu wewe. Sasa venye nilikuwa nawaambia, ni wakati wa mabadiliko. It is time for change. Eh, wewe unajaribu kusema? Najaribu kusema ni wakati wa mabadiliko hii Kawangware. Hadi sasa. Unataka tuvae nguo za mdosi wetu vile unavaa za mdosi wako. Sasa wewe Jane, hata ukijiangalia vizuri unaona kama nguo ya mdosi wako ni zaka kutoshea. Wewe unless uvae mattress. Mika hakuna kitu ya maana unatuambia. Mkirote, unarudi kukaliwa. Ona kutoza amekudampu li benefit nini? Mimi kurota saja ni ndamu. Tuende hapa juzi ulikuwa unaringa princess akiangoa. Sasa tumerudi mbona? Unataka nifanya nini? Nasema fight for your rights. Mimi sasa nimekuwa chief justice wenyu. Awiti, last time nilikusikiliza, nikajipata jela. Jane, Jane, Jane. Nimesema hakuna mtu mwenye anaenda jela hapa. Jela imejaa michireti na jambi. Sasa hii mambo ya sijui mageuzi, mabadiliko, inani benefit aje sasa jumi sielewi? Hey. Sasa ubenyu, unaona nini wafanyi kazi? Muna load pole pole mtaweza kufikiria nini yogurt. Mimi Kenya nasema nini? Usiache ukaliwe kama unaona. Bado umekaliwa tu. Nyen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 
Ninyamazie kabisa unifungie mdomo. Na ujue damu yangu ikutaki kabisa. Hata yangu ikutaki. Shiti toka hapa, wa. Shiti sita kukibiza toka hapa. Shiti! Awa tuwa fufi. No but, no work, no us, no another. Hamuta tuzoea, makita ngo. Hamuta tuzoea. Nani anapelekeonga watoto shule? Ni sisi. Ngoja kwetu hatuna watoto. Wachana na hiyo. We. Nani anafuanga manguo? Ni sisi. Ati? Nini naendelea pale? Mambocho wako na nia, lakini usinukataza na msichana jamani. Sikuwake tu mtu akusikia maneno. Tafuta rika. We kirote, hebu kuja hapa. Usiende. Hey. Unaenda wapi? Wewe. Hapa tuzuzuzu umejitata hapa kwa flotu unamuita princess abo. Sayu unamuita hapa kama humbo. Hey. Usiende, peleka kitabu yako kwa nyumba na. Enda. Takukanyaga kama tractor wewe. Kuja ukanyaga barabara ya lami ndo uone yezi bomoka. Mkiloto usiende. Usiende. Kukosana na nyinyi sana. Lakini si nikataza na msichana. I warned you. Ndio hiyo sasa unajionea. Tafuta rika yako. Hello Mr. Crotus. We mama. Ule housemaid wako mbona ana insight wengine? Mbona huyo msichana kwa hapo na yeye mwili kubwa anachocha watu? Lakini Mr. Crotus, si nikwambia ule msichana achane na yeye. Ile ni kisirani tu. So which means you don't take care of your house. That girl is a nuisance. That's why nimeambia Crotus atoke hapo na anamshikilia hapo. What kind of a person are you? Lakini Mr. Crotus kweli. Badala ya kuongelea wale wasichana wetu wa kazi, yetu ziongelea kitu kingine muhimu. Sasa wewe, hata the word inside hujui inamaanisha nini? Tutaambiana na wewe nini? Kwanza kwetu kuna washing machine. Na hiyo washing machine situmiangi sasa hivi kwa wardrobe. Oh yeah. Nani wanapika? Ni sisi. Kwanza mama Mwadhe hajawaingia kwa hiyo jikoni. Hata nyinyi mkifikiria, mnafikiria hizo nyumba zinazarani bila sisi? Hatuwezi. Alafu nani hapa analipa ya NHIF? He, kwanza mimi mafuma boss alinivuta job juu ya hiyo NHIF. Lakini Mr. Crotus, unakuaga tu. Wacha kunicrotus mimi. Wewe kirote, nifuate huko juu. Ah, Mr. Crotus, wacha. Wewe utakukanyaga kama tractor. Pana kunishika. Baga. Stick to your lens. Eh? Aje? Hata ujui maana yake? Yaani shitiani hapo ndio tumefikishana. Sasa hadi siku hizi uko na right ya kunitusi, si ndio? Pakoje nipigie hatrot, nimwambie umeshitwa na kazi. No, angalia sikia. Hizo ni vitu ndogo. Those are small things. I can handle it. Yeah, you can handle it. Hivi unitusi hizo majina kubwa. Ndio unaita umeniambia nini? Stick to your lens. Bas. Ndio angalia. Utaniambia maana hiyo matusi. Ilikuwa na Acha radio utakuje. Utaniambia maana ya stick to your lens. Angalia. Sikia, nilikuwa nasema aje? Nilikuwa nasema aje? Lazima tujikaze my ideas. Tujaribu. Unajua kuna mtu mwenye kuna powers kwa nyumba kama house elf? Hakuna. Enzi za kukaliwa na wadosi zimeisha. Zimeisha. Wanatukalia haji. Zimeisha nini? Tokeni hapa mwende mfanye kazi. Hebu wewe tuondoke hapa wa short put. Mnaenda ama muendi? Hatuendi. Utafanya nini? Ndawachia tia gas hapa. Wewe peleka udaku huko. Ndiyo hiyo sasa. Tokeni hapa ama niongeze ingine. Sina kwa mama mkuu amekaa nonsense. We. Shafata da enyu. Respect the OGs. Lakini ya kimataifa. Lakini nanuka.